ya Utongo TV ndio sa mwana o nikethie mbe andu makwa ma TALA ward na ndikethie andu ma Masako county na ndikethie akamba maitu ondala me MUENI Masako na Kitui na mbe ndimendea Christmas nzeo na mwaka mweo na ndimya muthani wa umundi twivo undu twina studio yitu ya Mukamba ile kutumba tuibikia andu maitu kwanza nzeo. Nende ni karibu sana mheshimiwa. Sasa yetu anene nisema ndo omeo kwa ni Utongo hii unova ile mbetani yuto kamba na ni asia kana ote maendeleo witha uteti witha maana nondo ni wakiketha uteti wiye maendeleo na hiyo tutuyambia nienda twikathi wa samono nienda tuambie na va county ya Masako muno va mbungeni yolo wanza maya wandikani nibethie tuona mauvo yolo wanza mesu ya wandikani na nondo we deputy majority leader ni wesi wa maondo ele atatu yolo wakeu na kuthecia enende muno ma Masako na wakamba wonde magetha na uthei makamanya ne cho kiendeye yolo wanza maya wandikani kana public service board na avala amwe manethiwe mayonga mwe yani na ni kwati wa resign na yuno nginya bethe na nzamengi kwa umo mheshimiwa no tukambia vo nikenda usaithia Mukamba ni wamana ni cho kiende yulu wanza amewandika ni Masako. Chambe nenda kunena na enende ma Masako tainye deputy majority leader wa mbunge ni maikithie yu zama za county ya Masako ya wandikani tunethie benza ma ya wandikani na twekala twende na wea Governor WITU mwandu wa binano na kwatie report kuma kwa public service board eto clean system yake na kewa pena andu aingi cost workers na abiki ya kuandikia kukulia service board imunenge report ila service board ile na hivyo na ya makumunenga report yolo wake nduchu ile na mbio munenga report yolo wake nduchu tambunge nitinosi atwa twazino lazima twambie ku clean system ku clean system twazini lazima tusolve service board zeo yito ya andu ma Masako ila ikwethukisia when wasia wa NND ma Masako nundu ni independent na team mouthpiece ya governor na tambunge ya Masako twekala na twate ya mitala ila endekete standing orders ya mbunge yes county ni assembly na twate ya standing orders nitune thio tunaonena nya tambunge na twoka twakuna kura na twasinda na twaunya andwala na chairman we mwene resign na andwala angetatu mo enemete la twameka impeachment twambuta mbunge twateye mitaratala ila ya ileta na baikindu ona baina influence yote ya governor inaewendi wa yumbe mama zako mathesi system yo na mainenda ona kuongwa kana kwekwata indi ni mathesi system yo nikenda kinujukitwa ghost workers kibetangwe na tiyete service board ila itona kwitha disovia integrity ya Masako na tunapi tukithisie selection panel ila ikwitha yosa ikwa ndiosa masitwa maandu kana ndikithia andu interview alamendo twika commissioners ma public service board ya Masako na to ngewa ya athukumi manzebe kana ghost workers kwa hamwe me kwazia baingewa ya ghost workers zino ngewa na ende tuwe kwata nisio wi kuli engi ndonyo kule na mosesi otona kwenda kumana sio ghost workers ino ibiki yabo kesa ithia andu ne malika system ni mambe yawe wane county na bayo ya mathukuma ni papa bikawa kesa ithia andu azu ni malika thini wa system ya serikali na kwambia kuiwa ghost workers yutamba kwaza ila tunazo vize task force na twaze ni tuyutala anu na twaze kila mundu oke na documents yake akosa wacha biometric chake no wake mithena ila twanenganie be andu zaidi wa maana 5 mata kina bau ukotalo nundu ni asuna na momanze chake ni unosa isitwa jimoke the personal number ya mundu umwe ni namba sitwa mbewe 10 akwira masitwa mbewe 10 na masitwa mbewe wa miongwele na chua ate ya oyethia na mbemo ya kibande no yo tumetu yujutikira chawe kati ghost workers tusa ghost workers babika wabo kesa ithia andu asu ghost workers serikali ni amandika system that become corrupt peba abe mundu la ukitota ba na yakati tumendeto ya tumiwa ni former deputy governor Kiala tena ina ngumbinge na zinokitota ba na sisa sia utaba sia athela lazima mekaleta me defend metaba mbesa na nzia sionde palapo onde be mubea wa mbesa peyitwa mundu te WITU tatujali
utewa account ya Masako na nicho wona twina thina mwingi na kukitana kwingi utemana kuni joge maoneje gutuma mathina kuno ndigwithukise mwachimani kana mathina maingi mumila account ni wisa ithia kwino athukomi no kwewa account na ndatakitale TIV athukomi chao ni mathina mumila atayo wisa ithia kwandu mo kwata mbesa na maithukuma anywhere no a testing gas ya wage bill ya Masako currently T normal is a artificial wage bill ikirite ku createwa nando ana mundu akongelela misala nuruta besa ile isaivi weju twambio kilisi is more than 150 million na wasia tuiba extraneous allowance kila mwezi tiba 104 million na whether on a cleaner no kwa extraneous allowance na tia silingi omone ya silingi ngili 25 kukututa wa saa 10 ile siapetoka na saa 10 no mwa apetoka wikule besa hii mundu enenga wasi yake kwa utu ina mathina maingi na nicho twi andu mama Masako kwanda yanene muno ki mheshimiwa governor wende na kwika tabunge ni twese ni kindu kila ki usave mbesa sito na kindu kila kitu mbesa sito ya save situnga mbesa sito tunga masipitali ni atitunga sindu ni ile sinapata kwa mwenendi aya nende bono mosesa na kuno ofike na kwete woni waku kana yokule ona yeva kwa mheshimiwa na oingi twene ne ande ni wakilungu netie na olone kuulilika nene kana twende na 10 mwaka nengi atongwe tunanyu vyemwe wanana ndisi kisione kwaku kuvikiwa ikwende hata kuthukuma ngetu hata ni wanyuvanie nongi yose thia ave matambi ala mose toni atongwe ketha kwa kundweza ona change ona kimwe no kwavikia na kutavia ni ward ba ni kilio mbunge kiba kana ni county eba maundu kwa na mataendete nesa ningona okumwe mauthuko mine mambe malelo no amwe no motemwa uthuko mine wende ndisi kwa kisione kuilanje hata uthuko mine wili hata kisione cha kwa ko ine vuso yangu fikiana kuondavya kwesela ile itatu kenda imwe5 namba yotumani mukuve vatendevi na ndeni wa mitandao ito ya mekumu kanile tuyambia na Facebook ni Mutongo TV na twi live ndeni wa Facebook kwa uwa vikavo na wakavikiana kwa tiyo tumani wangu vau na we share live link la vau ndeni wa Facebook ito ya Mutongo TV na ndeni wa YouTube ni Mutongo TV Stock FM official kwa usemba vo tiyo tumani waku na ende ngwela ndiwona ili itatu kenda imwe5 na ambayo tumani mukuve wambea na Ndeto TV nikenda wese ithia otumani waku ninawona undu violate mheshimiwa ndicho wakwagu muno twene nionge wasi account nondo we umwe kati wa Tongwe ndeni wa account ya Masako kamba wito wonde na pekindu asese inge metha mayendo serikali siru sia mutiuko na kindu kiumetha mayendo mana sio serikali sia mutiuko muno sitethia mwene ndula wa kawaida ata nondo kwe serikali la nene na kwe serikali sia mutiuko bebo menda mana serikali isia account si rutethia ata ithita yene ndia la ma kawaida ku mheshimiwa nongo nengo ndateka mbuthu ukafikia na kuelezea kiu serikali sia mutiuko sina uya wasio ulainengeto chambe serikali ya mutuoko uyawazombe ni uiti all the sector on the ne wa serikali ya mutuoko kila kingi ubo wake u ni ubo wa serikali ya mutuoko ubo wa school sia nursery school ECDs usini uyawa serikali sia mutuoko na betu lelo latu feeder road tunisi serikali sia mutuoko wale da wisovia pe malelo ama alami malelo angi manenange asuni ma serikali enene kila kingi ubo wa agriculture wendeni wa serikali sia mutuoko na ubo wa youth department ya youth wendeni wa serikali ya mutuoko na ubo wa miunda lakini ndine anga wa miunda nitu yaone serikali nene land is devolved to the county government but pahama saa kutoeka investigation almost 30% ni devolved pasi ndusia planning and physical planning and urban development nizo tsietetwa ubo wata ito did bado we ondini wa ilobi na niyo tuende na kukita ketha ni devolved tenongo fully devolved nundu da yumi ubo wa miunda nuke yona mundu auma ilobi akoka kuita title deed akasia no nengwe title deed ona kitha kande sibalaki nundu be corruption ikwe kwa yulo na nundu this one is not fully devolved weza ya neyate tena kwa serikali sia mituoko maundu azwi sio ikwati na nituende nesa aya ine nda tuambie buni kenda tumanya maundu azma serikali sia mituoko nondo kwe musesi hotelea wa kama na weyono ni wa MCA weyono ni wa MP
ndabathokana cia kuyoni wa governor ku twinene maundu aci muno maundu ma witi kaunti ya Masaku maundu ma witi twithire tuyona maye kuombilwa ni mathina muno ba Masaku level 5 Kangundo level 4 na masipitali maingi ene ndimethetwe maiteta yulu wa witi utemwa ilu athukomena maiteta yulu wa ndibinge wa misala kwanda kwamba twendebe maundu maingi muno nwethetwe tiona kuma former regime wanakufikiala yevo oyu maundu ma witi no methetwe meona mathina Mheshimiwa nicho tona kuendekeria serikali cia county ikeka ukasaithia maundu ano manengetwe maundu ma witi maundu ma kiwo maundu ma agriculture ni methwa mailite na materia mwenende na twikwa na mwenende ainyama kila ndaona kwazi chambe ni twithe na serikali committed ku deliver kila dhathi enende nundu utena wendi wa andu ngone rwesa ku deliver anene na kindi asia yu governor ula twinake wabinya wandeti ni twithito twikala nthi nake na tukasisia tukethia na master plan ya kila department na tuyoka kulika serikali ni takwa numete matungulu na tulilaya na hospitali wa Kangundo tunambio thoke hospitali wa Kangundo na ni department ni committee ni wa health razio kaingi twathokea hospitali WITU wa level 5 wa Machakos yu serikali ila inaumie inatie hospitali isu ibu ama longosa nundu hospitali wa Kangundo bendu management board of management urani ya watakioski na mathina suo na wajib nini na bills ila ibo pending bills ila si ibo Kangundo is almost 15 point something million itendive aimimatie zia tamaa kambuso mundu anenganie zia zake ba Masaku andu onthe tia ibe maina ibawa beza isina kila sia kwa thukumwa yuka ikolanu yitwa wa mundu na weza either you weakness ingitonie ni beza ketha ni cia hospitali yikua yitwa maleloni yitia bala mubeani ula cia lera si na ale mbunga za betu kithisia beza yitwa wa department ine ya health beza isu yikala mundu fulani aiko na simu asia beza isu atwaiwa hospitali ndio ngama ko tuyasia ketha beza mbunga ne yapi tukithia beza yitwa wa department ya agriculture yitwa ndu tuna supplementary budget tuna abitu kithisia ndini wa budget committee mande na scrutinize masisi balabe na mathina balatu kuongela kana balatu tukola tuyasia mbesa isu sioka ketha cia nengwa department ya health si kala si health nikendoka zaidi ya health ketha twamenengie bilioni 3 tukama nambe besa isu ono sio revolve around nundu andu maitu nito maini karanji muno pyo moze NHIF nikenda weze ya serikali wa county ni wa kwata mbesa si stabilize kila kingi itunethia bemba we kumanene mundu tawasisia hospitali WITU wa Kangundo usavi ya andu kuma Joska mwalezo nthe na nogwa savite matungulo yonthe na withia mundu kuma Kamulu Ruai okito hospitali wa Kangundo na withia budget ila hospitali si unengwa za wandawa ni 2 million na ndawa mundi ni very expensive ko chucha mbele sindu tunonie bena mathina tu need twekalendi tando na ministry ya health na kila department yonde weze ambeza ila tu nengane ni sufficient kuanisia mapata ma NND na sieto mekabuka thane witine sieto meka witine sia malelo ne titie that sia witi siambo buno imwe siethi kondo konge kino joka zichelita kwekeka twene nange waya serikali sia county na ni kwate noni kila kinaende Meru yolo wa governor Bishop Kawira Mangaza aivikia na kuma ni MCA na indi one wake kana fate yake either indetermine wa ni senate neto nena nyosunondo iyo nzama ya magavana COG nimethiwa maiko mana na kuvikia na kwitha maendekethia mbunge nene ise uvya mia ya kana ketha ni governor wanyuva ni baide kwikwa mia ya ondo ile kumwa ipinda ile ile kumwa ni kwate mease ki uno ndo neta mako ase Kawira avikie na kungudhulwa o metuki kana impeachment motion yako petuki o metuki no kwata mbao chucha magavana kana vaila kwitha na mwenya wa kwamba kukusia governor weza hivya pe pindela impeachment motion ya ile kwetwe twasita 3 kana 5 kana after mwaka omwe itina wa anyu vani yenende takwata ni MCA wa TALA kiuma magavana manendia ni chaile tha kichako nundu yuta ngakulia MCA wa Meru ujaji ya Kawira
kwa miyena umujaji yena chao mundu wana nambi yo thukumi na nitienda atongo yala masako wa maitu maaka ta governor umundi ngasako kwa ta governor kibeti chao akitha ki first lady na kitha kioneka issue ni cia serikali nienda niti acho kana kiite issue ni cia serikali wa muume wa kawira ena thina mo kuonekaniwa na muka na timu andike lakini no gutwika muka pena thina mo kwa kila kende meru andu ma meru MCS ya meru siambeki ya wendi wandu ngone ala mama sakuye ngone na mathie kana na tuisho tunini pe tuisho ithi ma MCA tienda ako sort ku kitchen na magavana maitu naweza hivi wanakuunza kuimanika pe na teething problem la lakini ta leaders twendie twa amesort okwitina na twa minana nundu wendi wa mundu wasa kuwata MCA kana tawe mutongwe wendi ula waeletha na ngone munene pyu ni wendi kwa ko deliver kila wathie andu nduko na siasa na ti kui kukita bungeni kana kukita utongwe ula wevo ku mheshimiwa no waze kana MCS ni mothe ya mo no gwizaithia uthukumi wacio kana etina ku twilenga nongelekanya yesu no nongelekanya ila yumililo mituki twisi waka etina mono no mwako kuma twako na kula matuko kenda mwi wanana usinwe governor wambe kwamba kwimbichwa ni MCS kuno twaze kana MCS amwene matunga uthukumi wa county na etina na mwene ndia yende na kumia nondo wa mawendi moene nondo kwina nzeke na timbekethi igwazikana MCA ma mero no tamanenda zaidi ni mako ni manengwa mbesa si anondo na ni governor dia sekane manenda amanengwa mbesa no ndizo no kimanomba za kidhoni ndini kila ndo na kwasia ni kindu kimwe wewe no naza kuwa governor wewe no naza kuwa MCA kila waeleke akili ni kindu kimwe waele hizo sasa we important stakeholder then wa county government ila we na tiaze tabama sako mheshimiwa governor witu kila kindu kwika chonde itwitha atwika consultation ugezaitha atwi part and parcel za any progress ila ukuendesi ko undo no kulia kawira asioketina na thita andu make meka lendi tando na mathiti kila nakana kila progress mekwika makeka consultation nundu mwetha muthika consultation kila mundu akona ni important stakeholders na akona ena value thini wa serikali isu iye kulia kwa ye MCS no matumwe maendeleo maoneka kauntini kana makatumwa maendeleo mateoneka paiba ndio moneka executive na legislation itaendete imwe nundu notasie ni sawa ngaba na thukuma wewe kana ona itwa bill tika obetu kithisia pai any budget tika obetu kithisia teituma nayo maundu maku mayungama ko kila ndo nasia eli kila mundu no kunidi kila mundu MCA no kunidi the executive na executive no kunidi the MCA so makita aidha muithukuma ina way whether kila mundu no understand ulonge executive ni tona either ina weakness kana assembly ina weakness mukita auka ina middle point whether kila andu nemekwitikilana magazi ya weakness itu ne na weakness ya kune because nundu wa benefit ya enendi nitwaile ko swallow pride na tuyuka tuthukumane twingwatani that is the only way timinange wasi ya impeachment na kunya magavana and then wotongwe nike nane soma motumani ko mosese no kitwa soma motumani maku ningwana wende na otuma kwesela Facebook itu ya Mutongwe TV na kwesela ile itatu okenda imwitano ku ambia na Leto TV nikenda otumani waku niwana kwa metuke unda byo otongwe wili hata kesione cha kwaku ingeta woni waku yolwa kila twende no nene abana deputy majority leader wa county ya Masa ku mheshimiwa ndaka twivana ake wesela twende na kuona sema ndo asu ku motumani maende na kuka ningo masoma mheshimiwa tweminange wa impeachment kunguthulwa nondo twenene yake nondo ke involve serikali sia muti huko serikali sia county anenge ukamba ne twena county tatu na twena magavana maitu atatu alama nyuvetu ni NND nicho kuona muno kisukumia MCS kwenda kumya gavana ofisini nondo muno newa gross misconduct abuse of office otondo azenti si kujaji mundu mye Yesu mye yonini kumali ko ofisini dizikana ne chailete indi wona ne chomo no kyo the ya MCS bakube MCS on the itama meru mane 67 alama na woni kula ya kumufatanga kawira restas de kangotabi ukasia akana kamina kukwatu ndo moga kwatu ndo moga kutu yesi ndo nita wandaka yes mama azizio na ile okwetu ndaka na ina ketumi zu pedha ave iden issue ile kwenda kumeenda kumisa governor
na zindu icio onthe methamakirite kubatisa wingizi kabatizwa pe kindu kila kibide bundini lakini ndithatikite kwikata kubatisa nikienda ta mino batisa wizethia ene ti umataria kila chagu ni chagu kindu kaige tha bundini pe we bundini guo manda ni ule we tha manda we bundini na ti batisa bayo lo zethia nyu mwana kikibo lakini pe kila kio manda yuti ti kawira ti nepotism kana chao pe kila pe le we bundini we mete yagu no kwenda ikia le bundulo ule ni we kwenda ikia chao ati no gena kwe pe maupo weta kana ni manenda otone wa kindu na governor aema ku zindu cia muthemba ucio nicio ciothe ya muno giceithia magavana ni mamu ofisini yukithaki bwao no cio tukaweta kila sanzo ndo mondo maili kithaki bwao na kiibatizwa masitwa maingi wiwa ni nepotism gross misconduct zindu cia muthemba ucio lakini baundi ni betha bele no likana story ya mheshimiwa Kivutha Kibwana governor wa former governor Makueni tamu yake yambe ni wabikie bandu ekiale undulu ko issue isu ya Kivutha akawira Mwangaza na etina ni twamanywe Kivutha ni tawe waina in the right way nondo maya musiye onde no mwe wasiokie kuone kumaanisha musiye nemo maina thina baya no leu metha magenda na leu ndwetagu leu wetagwo na kiwe leu ndwetagwo au ko yetia leu yetia neza mwini omwe ni acha kendo mwetelie ko sindu sieto neza ona leu MCA kwa sindu nai eti sindu neza mheshimiwa ni mwendea ya nena kala kagwe betha weli by the way tuno tumo tweka bitwa twiwe kwa bayo lo gross misconduct abuse of office nepotism kini kuyawe kendo kangi aya kanisome motuma ni menyunyu kwisela ile itatu kenda imwe 5 namba otumani mukuve batende vi ile itatu kenda imwe 5 ambia na ndeto TV nikenda none otumani wa kukwambe tukenda bie weke sioni chaku ateto sisi amusia yesi wa Mutongo TV kuma mwi wanana nese atongo ni matha nete sendo mbinge mirenye yana imwe yambe ta president Ruto ni wathanie mirenye yana imwe yambe maondo amwe otondo ni no somya ndini wa ithangu ya Daily Nation saida to soma mathangu pe maondo wikite na atekite onagu Mutongo wa kwinese ni wavikie na kwasia ngeka ona nezi ando matala mheshimiwa wenyu webano nezi no beba omundu aisi ngeka bana ngeka ngakwatiania na governor bawe sethi abane twalunga maundu ni mathineza wiona hata wotongo igesio ni chaku ila nje hata kubikia bau tugitwa mina mwaka actually tugitwa mina mwaka otele mithenya minini muno uthele na indi nenda kuleka na kata quick Christmas by the way Christmas ezi ugita wa juma kwowe tuyesanie tethia mundu lo tena kendo wezethi ona kene wekala empe na hindi ndeketwa tuambia na Facebook Mutongo TV nenda kuambia kusoma motuma nivo mutush aleko ACI pamoja hadi mwisho ni muvea Pastor Timothy Gashao ACI listening full volume in. Asante sana Pastor Zeki ACI and then Samson Musiwakaya ACI wanakene kilunguni kabisa na hindi Mulanga Muteti ACI nikipata loan ya 1000 nitalipa January. Ni kwa tiono ene angewa ya Hustler Fund ndi mheshimiwa mavomo wa Hustler Fund ala mosete ingine ya muika that 3% amuika no mosete Hustler Fund mbingi na percentage mbingi 75% tindonge watu nene akitwende no mina Paul Kilo ACI watching from Mosini Loyata. Asante mwisukuwe wa Kalenga Erastus Kedia Mutongo yosu mo atongo ima county government ni mesika na Machakos county Uteti Na Maendeeo enda umanya niwo atembe kundu kwetwa kwa Ndolo Yata sub county mheshimiwa ni kwa ngonenga mwana wa responde yulo wake musesi osu asemo atongo ima masago ni mesika na masago Uteti Na Maendeeo muno ngale kwesi ya kwa Ndolo ni wati kune Yata Samson Musiwakaya say Erastus Merry Christmas and Happy New Year 2023 kwako pia kwa kuja Mutongo usuniki matatumia mitalatala ila ya ile na kusikata alama governor alama kusikata alama vanga na kwikia ghost workers thini wa system nikana ethove angi makethwa na muvango osu ingi makakia miao ni wati no akwati kuleswe so ningunenga mwana wosungi kana mbo soma John Mudhui asiati tuned in Ukunda Diani Erastus hiyo story ya corruption in public boards is real especially in Kitui County specific this year date 2 March 2022
niliendaga interview ya weights and measurements in Kitui where we are 12 people. Officers promise each of us in the sub-county, that is 8 in Kitui County. I had no competitor from my sub-county in Kitui West. Later, I never got the chance, but currently I have learned that they took someone who was not in the interview. Iyo ndo nini please, Governor Malombe, Speaker Katisia, MCA, na MCA give us what belongs to us. Giwa Public Service Board ni yatete na ona Kitui ni yatete na ozude muziaisia wasya wene wendie to ajoni muthui kuwe nene akindu wewe ekie nyendia ipo na agundwa ipo muziaisia lakini we ni waweta kila chamo kitikie kuketha kiune chawo kweli bethina muno ndini wa county situ tuki kwa mundu wita wandiko ni ndaka ya serasa singerese mheshimiwa osu na umwe mambe othukuma tamutwa tuone we wo nondo motwa alikane tuonie services nyingi muno tamatalelo ni sio sia community ite kuivwa malelo lami on this year ni wiki yelelo umwe va adhiriva kuma Nyambura stage to EPZ nunaki White House Masaku Machakos People's Park ila inengai county mbesa mbingi kwou mathoko metone va adhiriva hospitali wa ungamie va adhiriva hospitali wa ungamie utumanyozi wa wende hospitali wa ungamie ve kiwanza cha mathau kinambiwe ni mutwa mamine ene naona sisi inge ba mena mautumani maingi aya kiuko ni ya mheshimiwa Zimui nota umepozi nombige flight mode ndo memambia ndo matara ndaten mwambe onenga mheshimiwa mwana twina nataka siana 22 male mumo kone azimu tiwo kuambe monenga maana yumweshe nienda wambe kwa samana usuamba usunge asesi asu kiucha nene wa yulu wa pepe usu kwa mwambo wako matamutwa mwambe kwa ando mambe kwa na wako kangosunge kiucha corruption nenda kulilikanya sio ndela sia wetwa na kiucha kusikata alama akwateka na me ghost workers nigenda lange mo kama kakia ni kwatia sini maundu amwe kati wala methwa mai nenewa ni enende na ulonge okwasya masaku ni ndiye muno itina ki maendeleo akanambi na chucha twambe kuthukuma tamutwa ichongwamba kusunge kwa mie Yesu ina theiwa ni MCA within the first time yakwe ni first time yakwa na nene tembea ngio masaku na asisi ya project ila sine kawani county government former regime government ile na ibo na ndona kwasio tamundu niwe awona getha mundu anai muthuku kila kisio nekie kiwete kila ndona asia kisio ndona ni nonio mutwatia masaku ndona asia no White House lakini project ile inge mbingi watata usia kula kuonda wambie wanza si ideal ndoka ambie kiwanza chako kipike bana imbeza sio ndesio swe ndakiitiwa sikiunje paibandu be stadium mutwa wa amina zambiwe imbeza sioswa na zatilwa katikati Kenyatta Stadium Kinyui Stadium Kenyatta Stadium tiye mama zabo ikombe be stadium ngire kinui pandu bo the stadium enda civic almost isiaketwa halfway na ikatiwa na yune serikali wa governor wa Vinya yuka kumine kila kingi tuinena sivitali suwasi ya the river tunaye ya the river na president Ruto tuilaunch nomba na governor wa Vinya na governor wa Vinya wa mwene okela atabanya hospitali no kumina na etia support palawe ka president na president mthanozu amutia 200 million amwa hospitali yende na palawe ina betha thina county government yongelo nini na palabange mega consultation na serikali ya national kwa undo na kwasia serikali wa Vinya kuma oza nende wena miyena na tena twiba na serikali wa mtu wa miaka 10 na ibe program inatuwa ni governor wa Vinya ikwetwa barabara mashinani wa kila sub county yethukuma equally kila ward yethukuma equally nelengi with their programs yotemi wa malelo ona malelo mataetemwa kuma toza uyathi ni maendeleo na kutemwa na kubingo pai ward yu utemwenze silanga nundu takwako kuma naozani na mie na nina silanga munene pio meazende mekiye mata tiuka kuoza serikali TALA town ina mwaka omwe na nusu matona cheni cheta mata ameba matakana na wabina oza serikali wabina ni wona okyo kwache mata maso ko sionde
na mutua anatite bill ya stima ya almost 86 million itendive na wabina bill sio wende na kuiba na hii substitute kuma stima atuikie matama solar nikenda tuolange tuolange bill kila kingine tu ikwa ndolo party sia data pala negwa mayasia meitina ni kwa kweli ku malelo beta malelo ni masiuko kuno no wotembeta kwa kona malelo ni masiuko tunaye kala tuendete chathini cha deputy speaker ninai ndalani nende chathini cha honorable Kitaka na nene noni ya malelo ndu mabwa but ukayu munde kala face ile nengiwe ni governor with ya sokwezu inai maliko maingi with ya sokwezu ni temiwe neza kwa mara mingi lelo na malelo kuni mande na utemwa kwa grading neza na bala mara meonit ni mande na kwetu kwa wavina ya kila ward kana kila sub county percentage ya ilo kwata equal ketha matungulu sub county ya kwata 10% nao masinga ya ilo kwata 10% kwa hiyo ya sub county si nana kila sub county ya kwata kila chazo undu cha ile twenu governor akoniwe kula kila bantu na ena support ya MCA we ward ni uonde wa Masako kila kingine chuta chane na nyobo wa service board ni sawa I agree na munena nyosi wa wetachu na corruption mbingi na itu nenda yukunenga ni aba stand warning talandu mama sako we sinwe we ready to apply also ta commissioner ukandini ya service board aundu tena kibanga kila tenosi teyunyazu teenager no tiyete ko utewo ka ukekenwa kanini tikakozi okibanga tena kazi leo kata nesike no tutambi service board yambi kumwa na serikali ya ni mbunge za Keli na yaema lakini mbunge ya karatu yini nanzia nina amanienzia ndu bekawa na nina amanie standing order ila sio on that utume kwa hiyo yuti ready na mangima yitu tikiri methi yakana tikauma sio tikakwatha ukaondoka kila kingine newe twanena nia ubo wa ghost workers yes mheshimiwa senator witu Kabindu etelete timunenge list yandu ala on the mesi members sia Masako manosa ananzia tina atebo ndini wa senate nikenda mbeza mbe teyambe koyangewa matonge mbeza sito si andu mama Masako kila kingi tambunga nditu ikalandhi tukama up with a bill nikenda tibungwe anti corruption mwana ketha wizi wina kaendo kaitu witha wanako wizi ithia nitakoso na mituki na twatunga twatie kisheria kwa yuti zenda asiangania na kindu kito tendo kunemu tendo twatia procedure nikenda wizi twatie kimeo wizi alamena umena utoni wa udili na ni moto wa manenga mwana tambunge ya Masako madili nako alright ni wati wasongea nesa muno makuli asima enendi na nosio mwenendi kule wizi ni wasongewa wa mosongea nesa na indi be kindu kikitwa pending bids ndini wa serikali sia county ni waweta ngewa ya mathi pending bids ombingange wona nicho muno kieta pending bids na nicho kitonya ikwa kumina kana kusia kana kuolanga serikali twazite serikali ya mheshimiwa governor kwa vile kale tumie mfano wa Masako nondo ne watu ina umite Masako kale tumie mfano waso nicho wa vile utona iko kasa idea ni wasi weza idea pending bids onera sibo timbingi takiwango kila tunonie magavana lama na hivyo aingi matia ndeni wa county situ you taba Masako to the pending bill ya 2.8 billion shillings na twamethia chambe ne daisiwa imundu kwamba kwepo twamba kuzobia task force mundu wonde wisi nutaita serikali wa Masako aete mathangu ala wanengiwe we anamo na tuithiwe wala wanengeto tikawone kila ndo ngora beketa pending bills izu ni kunenga ne we awanzebe we utebo we angania a supply hospital wa Kangundo na kina nao kidao kamutanoma Kangundo tiasia governor witu wa Masako avinya ndeti anaize ketha ni kindu kikuodo kana mundu kunengo we anengo we ulambeza si ready tikanenga ne mundu we wa makwani mundu danenga mundu we wa uta nibo pending bills umela na nibo corruption
zambilela wia ukethia nundu mundu anengwa wia esiba imbesa ketha ni mbailo nese itesa silingi 20 ukethia ai mbailo data silingi ziana nundu yasi onu kwetela ewa na mwabungu wa mwanzo ni woke wia onangania ndatie kina kitebo kouti asia sindu sionthe procurement ya Masako stienda siko very open kulingana na governor wa Vinyondo kwenda na kindu chonthe ndu supply Masako na wia unengwa Masako tambunge na serikali wa Masako lotongo ni mwandu governor wa Vinya tiasia unengwa wia wa mbeza ila singusuni ina ni kwate kiuchele kwa apply county sio ndemo no county sito sio kamba ti Masako yoka county ya Gitiri county ya Masako kiuni chele kuona kapo nienda tamboso matumani wangi manini mheshimiwa nondo masame tunaona maendete na niwesi nienda muno asisi okay saithia notwa amana ina mome asiata baada utumani naona banoi mundu kumbia kwa ili tetu kenda imwitano matumani ma ili tetu kenda imwitano waambia na ndeto TV nikenda wesaithia neto abathukanya na ma radio Mutongo FM era sasa singeresha onera bonda kamuno na umwe ni manekie ne sata MCS mama Masako kupambana na ghost workers ni mutinda kuma mathatani kinani ward be utumani ungi naona banoji YouTube YouTube ni Mutongo TV Stock FM official asiati eto Bridget etumo asiai salimika sana mkubwa tuned in from TALA usiende na kusesia kuma ngaliko sia kuya TALA ni kwa mheshimiwa ndisiwe na woni weva yulo nenda nya WITU na oinge yuloa ondo ni okulete othukumi kisioni chaku wende hata tuende na kumina mwaka we uiona othukumi kisioni chaku wende hata kuma utumani mende na kuka watuma kwa ile tetu kienda imwitano ambia na tetu TV Facebook ni Mutongo TV YouTube ni Mutongo TV Stock FM official mheshimiwa tusonga nambe dini wa siasa siru siaba ile mbetani itokamba nondo we Mutongo ikumo kamba nonginya tukanene ya ngewaziro sia ukamba mwaka no wakothela mwaka wa 2022 ni mwaka wethiwa wina siasa mbingi zindu mbingi ni wethiwa no teti twakona campaign twanyuva na twakwata serikali nzao yani ni mwaka wethiwa very busy waki uteti wona ni masomo meva we lo soma na andu mai lo soma kumosa kwa nini ula wethi kana mwaka ono wa 2022 maundu ala methiwe na ithitele mbete okamba nicho twelete kusoma yulo wa 2022 nigenda twethi nambe nundu kuya ndoto no makule makakwea siasa nini athelile emeani siasa siethela siasa utete ni kanani nini siona usakwani nuona ambio kuthela ndebe usakwani ungi ukite na sia uteti nongine wezethia uteti musio maendeleo ni moka na mwezi lekalini maendeleo ni moka mheshimiwa nyana kunitwize nesa twikaletwa kamba witu netuonete ondo twithi tuna mathina kwevinda yasa nondo anzie makane lengi kwitha tutesele kalini ku ndise weona tuendete na mbe telembe tewa kamba twele ku approach 2027 ata wetu tabia masomo ala twele soma kuma mwaka wa 2022 maondo ni mauteti disongia igoro ya rastas tamba ya mukamba tena maondo maingi mwana twele kwekuli na tamba ya mukama tena Mutongo ila witu Stephen Kalonzo wa Musyoka na politics is a process na nitusiisie kuma wala president Ruto wa mbeleli tona kwa mbelelio game tene ti kuthuku na twasisia nyendo na kwasia governor situ si tatu si cooperate na serikali ila thigo nikenda te foster development na mai cooperate ngaluko ni inge jitu twambie kupitia mwana witu Kalonzo wa Musyoka kwa uti kuna zero situ simultaneously ti cooperate na serikali na te prepare mwana witu Stephen Kalonzo wa Musyoka nundu wake no lazima tamba ya mukamba twikuli ithi tibata na otongoi ithi tibata na maendeleo ithi ko timenete ate kulia makulu asu onthe titha titona kwasia andu onthe mokamba pala be mukamba wonthe ai akwate kuo komba ile ingi sionthe ate mwana wo ita Stephen Kalonzo wa Musyoka na amuta aketha ene busothila isi siasa yuka kubikia na akekwita kila kingi ndona kwasia niki ithango ya wachuma zina ithango Daily Nation ina atu ya Raila no kutry another beat
na wazizia ndo kuona nengo ndo ukite no to wendo try na ta sija thangu te imeta political gimmick but the community style me take it serious na te kwa for granted ketha Kalonzo ni mwathukite mala eli baba ibagi pa ibinda nyingi mbaya mukamba ya ile kukemba ni Kalonzo na bainge wengi na mbaya mukamba na atongo ima ukamba taile that is chu nundu ketha ithini tuna muingisia usikeli na agene za oze italo na age atu inje na tuyate ya mwana witu itina tuthinake kwa unye ni kulia governor situ for the sake of the development let us cooperate with the government of the day na ene ngaluko ningi tiende ya na kwaka mwana witu na kiwe nikenda timo prepare also sumbe na timu nenga moral na backup nikenda ko also sumbe nundu no tweti the way foreign affairs minister agekala ministry of education environment na ministry mbinge na ena image corporate nzio in the world okay. We have to support honorable Kalonzo nikenda na itu zaidi ya twina mundu tutonaze we have somebody who can bargain for a community and for the country at large. Tuenene yolo wa mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mheshimiwa Raila Odinga going forward to 2027. Wewe na Kalonzo na nene ndisia na nene hapa batino na nene acha kana onanzaluo ni sietekelile kana yu pinda yi ni ya Kalonzo wa Musyoka na community laingi ndo tuenene acha chama cha Wiper ni uteno wakamba mena etha ndio betia ivela itatu cia MP vata itataveta mena women rep Kisii mena moyumbe wa Dadaab mundu ifara ku mheshimiwa Kalonzo ikulia kwa ni no nginya Raila Odinga support Kalonzo 2027 kana ketha Raila we mwene akaja nde support Kalonzo ano kuthinge ku try kweti wasumbi sabale wa thanthatu kana atangaze kukwata mbao mundu ungi na aivala Kalonzo nukona mheshimiwa SKM ena yana ketha nde kwatwa mbao ni Raila Odinga kila ndona kwasia ndona moyo utongo uma gwangai tunangana one mundu nundu geka utongo yunangana one mundu uru ethana nengi Raila Odinga mutongo asa kwa wanengai ndona kuya mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka chama chake cha Wiper Union National Party na niki qualify kunengwa pesa na serikali aume ta Kalonzo wa Musyoka ete ta brand ita Kalonzo wa Musyoka na ali assume nde mundu ita wa Raila Odinga na amina kuika hesabu yu ali assume nde support ukwenda ona ndamienda na chuma aloka ai akete Raila Odinga ta Kalonzo nundu omundu no kalika supermarket wenda wa manda mutu wizi wa mutu la wiko kwitha onjoko ndizika na kwe mutu nge wogeta wa pembe kana kila kengi au male uzaidi ya mutu la twizi mutu ta Kalonzo wa Musyoka na chama cha Wiper na nundu kazizi ya Raila Odinga ona mwe azimio na nateza azimio anateza ODM za brand ena ID agenda chama chake ki qualify kwa mbeza ile sia unengwa ni political party fund na itu Kalonzo this time round did us proud ana umilileta mundu na wako ta Wiper ta mundu na itu this time round tita Kalonzo ta mundu na ta brand na chama cha Wiper ta chama kwa ubo wako ilishe jukwanju ilitwe yanga wazi ya Wiper ta chama na Kalonzo ta mutongoi wa ndeo kundo no kwa chete mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka ndakitali aile kuipanga weta mundu ate kwetela endorsement ya kuma ngalikona yeba ni Raila kwa oyu aile kulika ground wake banga we mwene na chama chake cha Wiper nyena agweleu kindu kiilu na union nda kutabia timu si mwasi koko togero sherekea isia wazao ya Yesu ya sawa Christmas keka wendi wa mundu malia yesebu ndetha itabia malia na chama cha bamuthe ndetha point waningi ngai kwitha ngai yatu wendi wa mundu wa point ye Thomas kana olonge kini utabaze ndikuyo utongo ibonde kuma kwa ngai Kalonzo yake ikia we kwacho mondoni au meta Kalonzo timume tina ta community na tambi na inyu ta
atongo imachama cha Wiper nondo we deputy majority leader uyo mutongo munene ndene wa chama usakweta chama cha Wiper elandi na abetia na ila mweso komana na aketa atongo ni mumutabazi hande to hivi Mheshimiwa Kalonzo na reception yake da ile hata Mheshimiwa Kalonzo plando no kutabia is a national leader na Kalonzo ni with kiasi na Kalonzo to akomana nake tunena ngwa twi free ne witikila andi vice na nitwe yanga wengine utabisha ba nga wengi nzio sio ubanga mbai na mibango yitu tantu enezi bengi utawete abaki 7 but ingene the anesi ondo not any that meeting in isu na when in one way or the other tani that neck anyway zino by the way ende to mina mheshimiwa no say thangwe no ni sisi ene thangwe ya Daily Nation Rigathi Gachagua deputy president ahinene kuya Mathira ona biki na kwithwa ayeya president William former president Uhuru Kenyatta join us in UDA Gachagua tells Uhuru na you na soma kendo kiu nondo mheshimiwa pepe pinda panena mauvo pepe ngewe negi tunoge sese kinge lo anike Raila wabikie na kwasia na hiyo muone ni moka Uhuru ni tita wa kwete mbau mundu Raila Odinga fully nota bena kila kendo cha yangu 10 yake 10 kendo chinota kina atomiki ndeni wosa kwani uno ino kona deputy president Rigathi Gachagua no kuya president karibu nyumbani na tuweze relationship ya Rigathi Gachagua na former president Uhuru Kenyatta ndeni wa regime wewe na abetie ina nzeo muno ayu nitukona bakaka Gachagua no komothocha otonya kwaje kiki hata kesi siasa nondo twaze siasa ne bayo wa milele na bayo onana wa milele chambe president Uhuru edisafu nda yanene nondo otongwesi andino myaka 10 na kutongwesi we mugo na batekao ndukagengwe muno kana be bandu tenda kwathukia Ruto kibila kitowete kwoba tienda Raila atwike musumbi nikenda Kalonzo atwike prime minister Uhuru ai genuine 100% na mibango ala yonde tabanga tienda kibila batengu yindini ona deep state system sionde notezo mbaneti lakini kama president Ruto atukuni hesabu na atuzinda masabu kula yukila nisi ndikwe kala mezani no kabanga hesabu tikuna kelele kula tikuleza kitani yukune kelele kula nikwe kala nduka TALA ni ituo kedha ni constituency si 290 Ruto watu yake hesabu na aruti yote yazia tuikunithio mubila wazaidha wako nithio mubila wa ubinga na by the way tuimina kabisa vindezu ya nondo waze monoza ake bila yani monea yumba niti kabisa nikuna weta wanga wa deep state kwa ya system na you president William Ruto vindezu na deputy president na nooneka ato bathitwe ndana serikali ni muno ndio yeye serikali ni ndene 2027 wona no kutonyeka serikali ni kedha na kuni azimio masavu ayona ka enza oye ndini nuko na 2027 tabeba ndo kopiwa nondo ekankulilikani waze waima vokoi binda president Ruto na iguo ai launching wa ya housing project ni kwa dino amwithukise mheshimiwa Makau na mheshimiwa Malombe maitabia mheshimiwa Ruto kana waendo uendete 2027 paipinga mizi nonga yokuongamia weona no kutonyeka 2027 kedha iye serikali ni na bindezu anako ni mazabu magenza ndo no kuya nditonaze ndetonaka kedha una atonia kwa serikali ikalelo ni Uhuru na Raila ndanengelelwa pesi ndo sionde netha ndikuyo utongo yuma kwa ngai kedha 2027 ngai yaite ni Stephen Kalonzo wa Musyoka ona uko kana deep state anoko kana chao payundo usi ya Kalonzo wa Musyoka chakeli ti bahati sia isie ndio na mazabu ala onda Ruto wikie na mibango elo kunie na yuti na time sie kalandi tachama ndatongo ima waipa na twikalendi tusole tumande tuambelilia ba na tuemine laba netu na manie siasa ni sapu siasa ni sapu siasa tiko diwo yete ukauma pa ukoluka nande kingbinge no ibe amachivu na masabu chima kwetelete siasa ni sapu ile ndi mesa and lastly 48 laws of power says that power is taken it's not
given utongo indosa undunenga nawe ukita koswa aya niendoza mamoto manike ndatumine aya nainde mwana musese muvya muno twikite kumina yuni masame tuni matonya mongo twikite kwina kilungu cha amuka ukava noso wa muthia wa maundu ma uteti na utongoi na maundu meokonia maendeeo ni kwatia maundu acio onthe ni twetha twinene anthini wa kilungu tategesu twetha nacio na indi ine ndoso mamoto mani menyu ile itatu kenda mwitano namba utumani mukuve batende vi waambie na Ndeto TV na indi ndeni wa Facebook ni Mutongoi TV na ndeni wa YouTube ni Mutongoi TV Stock FM official YouTube tu live ndeni wa YouTube na ndeni wa Facebook umo tumani asu ndeni ndo masoma kwa mituki uno yasia ni mwanzia kumatala emeiva umweshimiwa twina kunginya mwiso ni muvya nondo wa malelu ala utuvinguye na indi uzune mondo azia malelu no mavinguye ende twimina nongo nengai mwana unena nando matala mibango yaku kwa nondo eneze ne makosia yisi. Tuned in from Machakos town, we talk about youth empowerment programs no where one ngewa ya muika be utumani unge na pano tumanyusi wambaye kanuke ba YouTube bene utumani wa Dickson Mwanzia asera sasikedia mheshimiwa numete Matongolo East ni kulia mwenendi tunenge atongo imaitu time mevange nikenda matonye kuthukuma na tuyekana na meambele teka na meambele tuyotene aya oziaze atongo imanengo mwana mambe uthukuma ndio kava no Facebook nondo wa interest ya masane ndo soma matumani matabeto ka 5 Samson Musyoka ya MCA ainge menda makadhai dhawane ngavana ni kana makati ya na kumukwata mbau ndeni wa mitalatala ila ukwenda ivite mbungeni ni uthuku muno nondo ni kutumia mbesa cia mwenende na hii na kuumesya mwenende sia na ni wewe ene nwezine betho utwika ila mbisu ya uyandia ni akuye ene ndine moivie betho ni metha mezi kila kiende siendo nino ona ma MCA maitata ubwika na kubwika mwaki ngwana mwaki wike kangwa mayaze ngorosi misconduct itisi ndo izingizi onde mwene ndetha ese kila kiende mukangi woso locked asante sana mukangi woso muiro rejoy ni muvenga leko cia roi ase no cia isi na indi motumani muthia point of collection please Kalonzo na akamba tukwatite Raila mbau katatu ni kwate mheshimiwa wa Isekeli kuuzwa kweli ni katatu tu yes ni katatu 2013 17 2022 kesha mheshimiwa Jackson Githua ambia ni ukethie endi utumani wa muthia ukamba toina ngombao ingi itonya ututongwesia na nitwa ile ukwatana na kunena na wasia umwe nikana tuone na kuthi na mbe usietwa Samson Musyoka mheshimiwa twimina ngawa ya youth ngewa nduma kumatala na indi ndeto cia kusia muthia yolo nene nya witu wa muthenya no mundi twendete Christmas ni kwata ni tutona kwa mwakwata mwanongi wa tutavikire Christmas uno to mwanya tutona kwitha na wa muthia kwa ebinda yino kwa uno wose mwanya osu kanene ya maundu asu na indi wende anduma ku kisimbisi kisio twinina ine wanene no wa muika na nenda kunena tambunge ya Masaku bunge ya Masaku ni mbio betu nundu twina andu maitu mamuika ingi mate mawiyani na twina sindo mingi tamalelo maitu federal tila si Machakos tunaise lazima tukoka kunenga mundu umwe tenda akaiwa milioni 3 kana ina dasovya kalelo na baundu ane twina andu maitu mamuika na kwa kitumichu bunge ya Masaku ina betu kizisie kazi mtaani ya Machakos County ila yitwetele sai wa governor kila kingi ni twithu watu hivi tukithia mswada wa kubitukithia mbeza zitio sieta we kwatio fund ni mbeza tukanenga amuika na mama nikenda mambie biashara kwa mbunge ya Masaku na serikali wa Masaku loto ngwe ni gavana wa Vinya wina wendi wa kutethi kuthukuma na amuika na kuma empower kwa program iswile na program ile ingi cionthe gavana kwetha I launch ona mawe atenda mbingi siketha moto iketha stengetwe aside sia mundu wa muika na andu ala disabled nikenda tu empower kila ndo na kukulia cha muthia ni kulia andu matala kwa ndaya maundu ala na nene tene ndi cha kivila ni nguthukuma na bala mo kana mukulia ukayo munenge support yenu na mukulia munenga support yenu
tani twanene tobo wa sibitali witu wa TALA na tukavania wala twenda kuwikia na tuoka twabitukithia mbesa isu thini wa CIDP kumbe cia kwa sibitali usu sivo na program ile tawetete cia kiwu sivo na undu twaite na governor so kwa witu wa TALA ni lazima tuvange nesa na malelo ala mathuku to likilite babe supermarket baba imuleisi lelo usu na no so gwa usithe maundu maitu ni maendelee nesa ubo wa basari tunaneni twacia basari situ ikakoni wakura na basari tuketha twinengane kuma January na naitie na ibetisia ndunu kana iko kele ikamanthe basari na program yo osuta wetete no yo kuendea mundu onda kuna biashara titu system ila tutumia tukokano tutenda okukilotie biashara yako tukokato katumia system ila tutumia na check chako yete wawili wa bau cha mwana wako cha muthia ibindani ni asiku kwitha ku insecurity mbingi ningukulia security police station ya TALA yongele patrol monopio nikenda tumane sa security na ndo maitu maisoveka na ndikulia ekalima TALA niende na matunga mubea beno ndongo ni akura twithe na siku konzeo na tukitha na mwaka museo mweu na ndimukulia o nyeni ready mundu lo kwenda kuonenga device okay anenga device ona mundu lo kwenda kuoni criticize ni open nundu criticism wa wani criticize nevo ni change ya kila ngweka nai kakeka in a better way call criticism and advice to my side you are all welcome nikenda nithukumenesa na palani ndiye na mundu kwaze ni wekeao kila mundu ready ni mubingu ye ani richi na indavyo ndo kwenda nikenda te foster development cia TALA ward na Machakos county na chamu thedi tongi ya governor witu muvea pio wa vinya wandeti program ila tawetete cia mbeu cia kwambia barabara mashinane silanga already twinzite silanga ya maluba ila isengani na ni twende na program zeo na ubo wa basari governor no tindikite twithe na cio January kouna cia andu ma TALA ward na Machakos county at large two main governor itina no monde twitha twetewe meyo na andu ma Poland ila twitha twina muba chumbi meyo ya kukita mwaki ko governor witu nwende na ututhoya na tumunenge support where necessary. Thank you very much. Aya naende ni asanti muno na beo tumaniwe bano alikawanzio kilwa ya tabia MCA ona meka masafu ata model 2027 ikipela no charuto sio woni wake na kila woni nonenga waenda yengi inaweza kila maoni tuweze utatini nongi naweza ile ya kwengale kwe na mawani ikipatukana kwa mheshimiwa ni movia muno nondo akuka akupata mwana waku o ibindani ni semu yombisi na indi maondo no maingi lakini wewe recess tu Letu recess lakini ni tuende na oveti chief officers kweli na tie masito manengano ma chief officers mama sako te Weston na indi ni movia muno toketha ni muno TALA asante na wengeze cia muna weta wambo ni mutisia wa wona uzio mundu wakwa ripota witu kalekwesi akangundu amatungulu uko nawe ya musio muno ko wa mona munenge cia kwitano kuma ko headquarter masako na indi wegethia ni ndio ndema TALA na nguka TALA ningo katala etebe bangasio na maneza mbonino na ndabize bena maybe bewe abandu na bago ngoka kaisu tukanene kiseveni mu asante sana shukrani na mwendo mosesa na kuni muvya muno kondo tambanya na itu kunya tuambia nginyava u tukema kweza kwa na ingi batu tapigeta Christmas lakini wate tutaona kwa na tutapigeta but tuaimo kwa tutapigeta Christmas Merry Christmas na indi ndikwendea osese mosio ilungula cia TV Mutongo TV ni twera sasketho kwanzo mo kwa oyu tuanesa ende saa monza cia muthenya nituko na ndeni wa vilingi wa mauvoni omanyite kila kiende na uketika kwa oyu tuanesa inu